jury is going to remain anonymous, just associated with numbers, if there's identifying factors out there. Niwaweke pale kwa mlango mali na waona. Nini niwaweke pale kwa mlango then nitukue manguo nizieke hapo then sasa niingize tena one by one. Umeona? That's how I do it nikiwa peke yangu. Yeah? Aka kashaanza kulia already imagine. Mami, what happened? What happened? Oh guys, nataka kuchukua. Hii peke yao kwa gari wapigia maskari. Naona tu vile wananiangalia. Haya kama nitawaacha wasikie. Hey guys, welcome back to my channel. Thank you so much guys for always coming back. Asante sana guys for support. Wacha ni reduce volume nipe copyright. Oh boy. Na kwenye nakonga nimefungulia remote juu nikiacha tu guys let me tell you. Nimenunua hizi remote hadi nimechoka. Like yani na buy napata imepotea, wameipoteza. Sijui wanapelekanga wapi. Na buy nyingine napata imepotea. So ona hey. Yani nimeifungulia mali na kaanga iko hapo. So iwezi toka hapo. Mami na wewe. Hebu move mama. Move. So guys, asanteni sana, aki ya buo neni, manguo zangu, kesho nataka tufanya laundry guys. Okay, baba. Yana, kwanza uniform za habi, za job. Ndo hizi zimekunjana, aki na atakangi zikunjana. Mom, is it today Sunday? Yeah, today is on Sunday, baba, so... Tomorrow. Baba, can you close my bedroom door, please? Go close it. Yeah, so asanteni sana guys aki kwa support, asanteni sana. So as you can see, za white na ziekanga kando. Hizi za kubwa. Nitaosha, nizeka. Za white guys na wekanga kando, alafu kuna hii kala ingine ene inakanga like. Oh, hii ni. Kuna hii kala ingine inakanga sana kama hii. Siwekangi kwa nguo za black nguo za white na zimekanga sasa nazo kando na zifua kando. Unaona? Ndio at least huo inatoka na kala yake. Una blow after. Baba, can you stop it please? I'm doing nothing, Mungun. I'm trying. No, just stop whatever you're doing. Baba. I'm doing nothing. Can you take her from there? Okay, so guys, it is what it is, my dear, na watoto. Okay, so yeah, then to send us as a black, then I'm zieke kando. Okay, zieke kando. Baba, go there. Mama, izi unifunga kapi. Baba, go there. Ati zimekunjana, iso. Zimekunjana, stakangi zikunjane, basa zimekunjana, roma. Mommy, please, can you stop? Nimeiweka nikatoni, this is too big kwangu. Nilibaingi nikiwa na boa, nikikirita, nitoso ikakua kubwa baiti. Acha niweke hapo ndio. Baba, can you take this food in the kitchen? Can you do that? Okay. Yeah, so guys, watch us separate. To separate. Mommy, please get up from there. Get up. Get up. I'm literally tangled. Yeah, so guys, nikizituanisha hivi,
Unaona sasa ukishafanya hii kazi yote kuzitoanisha nini? Ukienda kuweka kwa ukienda kuziosha sasa inakuwa tu like ni rahisi kozi ni kuziweka. Tuseme hizi unaziweka kwa nini moja, alafu za white kwa nini nyingine, alafu hizi zingine kwa nini nyingine. So unangoja tu zina nini? Unangojea tu zinajiosha, unaona? Mami, please. Get out from there, mom. Unaona sasa maneno ya kuwekwa kwa nyumba guys na inapanga tete. Unajua siwezi enda kufua na hizi, nafuanga na hizi. Hizi za kunisaidia tu kuziseparate ndio ndio. You know? So hizi ni za white. So kazi nikishaziweka hivyo, niziweke kwa gari. Then from there, it's just to kuwasha tu. Kuri ishe. Unaona sasa. Gunia ingine yangu zijuko hapa. Ama jiko hapa ndani. Adoni. Tafuta gunia ingine kama hii. Sijui kwa hape. Thinki kwa huko bedroom niende. Niweke hizi ndani. Okay? So zikiwa hivi guys maji inakuanga rahisi kuosha. Kozi ukienda unaweka tu kwa washa. Kama ni hizi unaweka kwa washa moja hivyo. Then unangojea zinaosha alafu tena kuzikausha. That's it. But ukienda kuseparatia huko. Okay? Especially vile. Wacha. Inakuanga ngumu guys. Yeah? So kurahisisha tu kazi na ziseparating wakati niko free hapa kwa hao. Then from there nachukua tu nikuenda tu kujiosha. Na story inaisha hivyo. Ona tungutwa mtoto wangu tudoko haki. Hizi sasa nita donate. Nikona mangu mingi guys ya kudonate like bagi kama tatu. Zile kubwa kazi. Unaona zile za wa Nigeria zile kubwa. Izo tatu. Na viatu bagi ingine moja sasa. Okay. Zimejaza nyumba hadi na hata ina mali. Unaweza kanyanga, I'm telling you. Lazima nizitoe. So guys, please tutaonana huko baadaye and thank you so much, okay? What? 2%. Hey guys, welcome back to my channel. Thank you so much guys for always coming back. Hizi ni manguo zingine napeleka kwa gari. Nikuwa nimeweka zingine kwa gari jana. So hizi ni zingine zenye zimebaki. Ona vile zinenda zikianguka kwa barabara.
Nataka sasa kuziaka pia kwa gari, alafu niende nikazifue guys before mtu ya toke shule. Nataka kuweka hizi kwa gari, alafu nieke watoto kwa gari, alafu tuenda tukafue manguo. Okay? Habia asharudi. Asharudi guys. But kuna video zingine bado tumefanya na yeye, nitazi upload tu bado. Yeah, so wacha nieke manguo kwa gari, alafu nieke watoto pia kwa gari. Then we go. Sometimes kurekod peke yako it's really hard guys. Ona vile gari imeja, look at that. Hizi hata ni kama ndazieka tu na huku. Acha tu nijieka nitajituanisha nikifika huko. Alafu hizi ni matuda za watu, hii ni mawabebea plus food. Kasa unazo hapo, muone vile penina nikuona na mwaka mingi. Acha sikaya hapo. Alafu tripod yangu imagine ilivunjika shuali. Nataka kuoda ingine mbati sijaoda bado. Anyway guys, mko aje? Ona nyele ya penina. At least imetengenezwa sasa. Nakaa kama binadamu saa hii, ndio? Ona vile boots imejaa guys, manguo. So nataka niende nieke watu hii kwa gari tuende guys. Yeah, so guys ndo tunaelekea huko. Na nataka nifanye mbio mbio, by the time huyo mwingine ameletwa na bus nikuwe hapo bado nimchukue. Okay? Well, I think ndakuwa tu nimemaliza. I'll try my best nikae tu nimemaliza. Manguo nazo niko nazo ni mob, like mob kabisa. Wa, si huyu aende basi jamani. But by the way, singumu. Unajua ukisha zoea kitu umezoea sasa. Uwange. Unaenda tu kwanza ukisha zieka tu zinaosha basi. You just sit down, ngoja zioshe, zimalize antena, uzieke zikauke. Unaona? Na unaweza zieka hapo uache zikiosha, uende ufanye kitu kingine. Hata kama ni kupika uende upike. Au maybe unaweza ziacha pia zikikauka. Kwa zikukauka na hizi na taking time kidogo. And then uende ufanye kitu ingine. Unaona sasa? Ya vitu kituka hiyo. Sasa tungoje hii nini ishe tuende. Niona vile si mbali, tume drive 2 minutes na kwanza kuna mahali nimesimama, si ndio? Ni just tu hapa ndani. For those who are new here, kwenye kozi wenye mmezoea gari yangu, you guys mnajua acha niende na ile side. The at least nisikae mbali sana kurudia manguo right here. Acha ni park hapa sasa. Nisigware gari ya mtu tena niingie kwa problem my dear. Baby. Okay guys. Guys, kuna watu kwa gari hapa wanangojea waone kama maybe nitaacha watu hii peke yao kwa gari wapigie maskari. Naona tu vile wananiangalia. Haya kama nitawaacha wasikie. So now then, wacha nichukue watu hii sasa from the car.
So guys, nikisha waweka hivyo, nitaenda niwaweke pale kwa mlango mali na waona. Niende niwaweke pale kwa mlango, then nichukue manguo niziweke hapo, then sasa niingize tena one by one. Umeona? That's how I do it nikiwa peke yangu. Yeah? Cause inabidi maji. Sasa utadu? Sasa hii ya mwisho, and then tuingie ndani guys, okay? Several news, cable news networks talking about what it's like to be a jurist.
ashaanza kulia already, imagine. Mommy, what happened? What happened? So guys, nataka kuchukua change hapa. Right here. Nataka kuchukua change ndo tuende tukazieke huko sasa. Okay, mami ni nini sasa? Ona vile mami anasoe. Ndio nalia, nalia nini? Wengine pale kwa gari walikuwa, maybe walikuwa wanangojea niache watoto kwa gari waniitie mask. Eh, wacha tuende tukanini, tukaweke manguo zetu kwa maji, tuweke do, okay, tuweke pesa. Hey ma, ah mami, achana na wewe na nini hata kazi. Tuweke do guys. Unaona hapo ikiingia ina reduce pesa. Ingia hapo ina reduce amount ya do yenye unafaa kuweka. Hizi sasa ziko sawa. Mami, tuweke hizo zingine. Acha tuweke hizi zingine sasa.
Let me bring it. Zangu zimekatalia nda. So guys, as you can see, my clothes are washing. So hizo hapo na hizo zingine hapo zikimini, saa tutaenda kuzikausha na huko. Then watoto naona kwenye nimewapanga sasa.
gani mama? Na hizi pesa unapoteza. Kona kwenye niliacha vitu zangu. Niliziacha mbali. Hizi hapa zimekauka. Acha nizitoe sasa nikizieka huko. Thank you.
Kuna zingine bado nishapeleka kwa gari. So guys, tumemaliza. Okay. As you can see, kuna manguo zingine nimeweka hapo. So nataka nikimbie nichukue mwingine nisipate amerudisha shule, maana magari za shule ndio hizo hapo. Sasa hizo hata ndo zifanya branda zinafungia mtu. Eh? Zina kublock, kublock. Wacha nipite hivi. I hope sitapata kuna yenye imeniblock na huko. We? Mzae, hebu kaa kando kidogo. Tupite. So guys, please, kama hujalike video mpaka hapo, please do ni like your video. And then also leave a comment below. Okay? Najua nawapenda sana, ndo maana nawatengeneza hizi content. Wewe unaenda wapi? Slow down there. Yeah, hata tuone kama tutapata mtu hii 40. Sijui kama hiyo basi nimeona imeenda ni yao ama ni ya wengine, I don't know. Tutampata tu. Si nini. Naona hata wapia wanangojea watoto wao. So nataka hata nipite hivi. Hivi sitaki kuzunguka kabisa. Let me go this way. Oneni hako kamti vile kako na maua poa ya pink. Guys, look at that. Natumia vichorochoro at least nisiende nipate basi imeniblokea kwa barabara. Basi bado ijafika. Unaona ndo vile magari zile nimewekwa hapa. Mimi acha nipark na hii side kwenye hakuna mtu amepark right here. Toto kenene akishukishwa akiletwa tu tukisonganga. Mumeona sasa? Naona vile maisha inakuwa sasa, guys. Life inakuwa hivyo, unachangamka. Otherwise haki, yani kuna giza yani hapa ndani. Wewe kuna giza totoro. Okay, so guys, that's the end of our video. Please do like the video, comment in the and even share. Naona fudia watu hii hata wakumaliza, imagine. I hope hakuna kitu nimeacha kwa washer. Bye, my people. Thank you so much for the support and thank you so much for the love, guys. Asanteni tu by the kwa kunipenda tu just the way I am, guys. I do appreciate. Na Mungu pia awabariki yake. Yeah.
kwani naeka na Mungu pia wabariki sana na wabariki sana aki vile tu mnani support tu pia Mungu pia awa support in any area yenye unahitaji support okay. Yep, I will see in the next video. Ona nywele yangu. Mwezi ona hapa, yani kuna giza.